Ok, kadi ngamwalanda tini mfuti yenu bambiwalanda tila type ya mfuti taikuwa tama paper so imweli mbi shire mfuti shire fuma mkongo. Kwa wanda ndevika ili nganasha ili ati problem ya ndi. Fintu vila chinja wa mdaya. Nye mfuti shine te kwa ajiba shiti shafisha mwana 1940. Kwa wana 2019 mwode yo 20 shafi kwa nini ya toka. Nye mfuti kushite hii kuringiri. So ine hii mfuti nge hindi ngire ya kushita. As long as it is very straight. Mfuti shari kwa tama papers shiri. Mbaye mwani problem nishi mwa kwata pa mfuti ni security ya ndiri. Tambole mbo vire tika kumchi ngwara nishini. Mwa mbo kura landa pa mfuti shiri te. Ni mfuti ya ndiri na papers nari kwata. Mbaye mwani problem nishi wakwata. Yom kwae. So, ushe, namana na mfala kasote ka PF wako? Turi pa PF kaili. Mbaye mwani problem nishi mwa kwata na PF mwa kwata.